Gavana wa Tana River Dhadho Godhana ametoa wito kwa serikali ya kitaifa na mashirika ya kibinadamu kujitokeza na kusaidia familia zilizoathirika na mafuriko katika kaunti ya Tana River. Akizungumza katika makao makuu ya shirika la Msalaba Mwekundu eneo la Hola, Godhana amesema kuwa familia nyingi zilipoteza mali zao katika mafuriko yaliyosababishwa na mvua za El Nino. Aidha, familia hizo zimekuwa zikitegemea pakubwa misaada kukidhi mahitaji yao, lakini serikali ya kaunti imeanza hizo ni sanitary kits ambazo zingine tushafanya kugawanya kidogo hapa na zinaenda hizo same tofauti. Pia kuna chakula, pia kuna shelter materials na vitu vingine ambavyo tunasema NFIs, non-food items.